Israeli kutengwa kando kwa ajili ya Mungu. How many people believe that they are set apart for God? Wangapi wanaamini kwamba wametengwa kando kwa ajili ya Mungu? How many people believe that they are on earth for a specific reason in the kingdom of God? Wangapi wanaamini kwamba wako hapa duniani kwa sababu fulani kwa ajili ya Mungu? Because there are people who live for nothing. Kwa sababu kuna watu wanaishi bila kusudi. There are people who don't know why they were born and why they live. Kuna watu ambao hawafahamu kwa nini wakazaliwa, kwa nini wanaishi. But this afternoon, lakini mchana wa leo, I want to begin because I can't finish today. Nataka kuanza kwa sababu siwezi nikamaliza leo. You just allow me to lay a foundation on the subject set apart for God. Nataka kukubandisha kuanzisha msingi juu ya ujumbe kutengwa kando kwa ajili. Because those people who are going to serve God, kwa sababu wale watu ambao watamtumikia, they must have been set apart specifically for that. Lazima wawe wametengwa kando kwa ajili ya hiyo. Leviticus chapter 8 and verse 1. Walawi 8 mstari wa kwanza. The Lord said to Moses, bring Aaron and his sons, their garments and the anointing oil, the bull for the sin offering, two rams, and a basket containing bread made without yeast, and gather the entire assembly at the entrance of the tent of the meeting. Moses did as the Lord commanded him, and the assembly gathered at the entrance of the to the tent of the meeting. Moses said to the assembly, this is what the Lord has commanded me be done. Then Moses brought Aaron and his sons forward and washed them. I want you to know that. Washed them with water. He put the tunics on Aaron, tied the sash around him, clothed him with a robe, and put an ephod on him. He also fastened the ephod with the decorative waistband, which he tied around him. Verse 8. He placed the breastplate on him and put the Urim and Thummim in the breast piece. Then he placed the turban on Aaron's head and set the gold plate and the sacred emblem on the front of it, as the Lord had commanded Moses. Then Moses took the anointing oil and anointed the tabernacle and everything in it, and so consecrated them. He sprinkled some of the oil on the altar 7 times, anointing the altar and all the utensils and the basins with its stand to consecrate them. Verse 12, then he poured some of the anointing oil on Aaron's head and anointed him to consecrate him. Praise be to the name of Jesus. Amen. Set apart for God. Kutengwa kando kwa ajili ya Mungu. I want to bring a message based on the fact that we are priests. Nataka kuleta ujumbe nikizingatia ujumbe kwamba sisi ni makuhani. Talk to somebody sitting near while you are, tell them you are the priest. Zungumzie jirani, mwambie kwamba wewe ni kuhani. That one did not yet. So turn to another one. Tell them you are a priest. Ugeukie yule mwingine umwambie ni kuhani. You know, we have been called into a kingdom of priesthood. Unajua tumeitwa katika ufalme wa ukuhani. There is a misconception. Kuna udanganyifu. That only specific people become priests. Kwamba ni watu fulani ambao wanafaa kuwa makuhani. But I want you to know that we are all priests in our own way. Lakini nataka ufahamu kwamba sisi wote katika njia tofauti ni makuhani. I may be the priest in this house. Naweza kuwa kuhani hapa kanisani. But do you know, if you're a man, you are a priest in your own house. Lakini je, wafahamu kwamba kama wewe ni mwanaume, wewe ni kuhani kwako nyumbani. You are a priest of your own life. Wewe ni kuhani wa maisha yako. You are called and set apart for
umeitwa na kutengwa kando kwa ajili ya Mungu. So we are the family of priests. Na kwa hivyo sisi ni familia ya God has set us apart for the sake of priesthood. Mungu ametutenga kwa ajili ya kuwa makuhani. There is therefore a certain expectation. Na kwa hivyo kuna matarajio fulani on us. Juu yetu. Because we are priests of God. Kwa sababu sisi ni makuhani wa Mungu. I want to relate this with what Paul speaks about, with what Peter tells us in 1 Peter chapter 2 and verse 9. Nataka kuzungumzia hii na kuwa na uhusiano na kile Petro anatuambia kwa Petro wa kwanza. Because I don't want you to get lost and think that I'm just talking about consecration of pastors to become priests. Sitaki upotee na kufikiria tunazungumzia juu ya kutakaswa kwa mchungaji awe kuhani. Because this scripture is usually read for us when we are ordaining pastors. Kwa sababu hii sura huwa inafahamishwa wakati mchungaji anapotakaswa kuwa mchungaji. But 1 Peter chapter 2 and verse 9 the Bible says. Lakini Petero wa kwanza mstari wa sura ya pili. But you. Kwamba lakini wewe. Tell me about you. Mwambie jirani yako wewe. Tell them God is talking about you. Mwambie Mungu anazungumzia juu yako. Bible says, but you are a chosen generation. Bila inasema bali nyinyi ni wa uzao mteule. If you want to give me a King James it will be better for this people. You know, you are a chosen generation. Nyinyi ni wa uzao mteule. A royal priesthood. Ukuhani wa kifalme. A holy nation. Taifa takatifu. A peculiar people. Watu wa Mungu. That you should show forth the praises of him that called you out of darkness. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita into his marvelous light. Mkaingie katika nuru yake. So what is Peter telling us? Petro anatuambia nini? That you, kwamba wewe, who is listening to me this afternoon, ambaye ananisikia, are a chosen generation. Wewe ni uzao mteule. I came to tell the church today. Nimekuja kuambia leo. You are chosen by God. Wewe umeteuliwa na Mungu. Not just chosen for nothing. Haujateuliwa bure. We are chosen for a specific reason and a purpose. Tumeteuliwa kwa kusudi fulani. Hold on to that, don't leave there. Shikilia pale. Now God speaks to Moses. Mungu anamzungumzia Musa. In the book of Leviticus. Katika Walawi. And he tells him. Anamwambia. I want you to call for me Aaron and his household. Nataka uniitie Aaron na nyumba yake. I want you to take Aaron and the sons. Nataka ukamchukue na watoto. Bring them before me. Ukawalete mbele zangu. And before the congregation of the children of Israel. Na mbele ya kusanyiko la Waisraeli. At the tabernacle. Katika hekalu. That is the tent of the meeting. Hapo ni mahali pa kukutana. Maybe we should take time one of these days and study how the what you call it? The altar and the tabernacle and the house was made. Na wakati mwingine tutajifunza juu ya hekalu na jinsi ya. There is a place that was called the tent of the meeting. Kuna mahali paliitwa hema la mkutano. Where the people would come and gather when they wanted to offer sacrifices to God. Watu wangekusanyika wakitoa dhabihu kwa Mungu. They were not required to go into the inner court. Hawakukubaliwa kuingia ndani. It was a place on the outside. Ilikuwa mahali nje. So Moses is told, bring the people and bring Aaron and his sons at the tabernacle. Musa anaambiwa kwamba leta watu na ulete Aaron na watu. Because I want you to consecrate them. Kwa sababu nataka ukawatakase. To become priests. Wawe makuhani. Now Peter is telling us. Petro anatuambia. That we are a chosen generation. Kwamba sisi ni uzao mteule. And because we are chosen. Na kwa sababu tumeteuliwa. He says. Anasema. That we are a royal priesthood. Kwamba sisi ni makuhani wa kifalme. In other words, kwa maneno mengine, we've been chosen to become part of the priesthood of God. Tumechaguliwa kuwa kuhani wa Mungu. In this house you're not a member. Katika hii kanisa wewe si mshirika. You are a priest.
Wewe ni kuhani. And I'm gonna have a few amens. Nashukuru Mungu kwa ajili ya amen. This is not a members club. Hii sio club ya wachama. This is a house of priests. Hii ni nyumba ya makuhani. I said this is not a membership club. Hii sio club ya wanachama. Because every club, kwa sababu kila club has a registration fee. Iko na pesa za kujiandikisha. Now let me ask this during daytime. Wacha niwaulize mchana. How many of you paid registration fee to become members of this church? Wangapi walilipia usajili ili wawe wanachama? If I ask you to pay for registration fee, you can face the camera and tell the people. Kama nilikuuliza pesa za kujisajili, ukainue mkono katika picha na wale watu pay registration fee. Je, kuna mtu ambaye amelipia usajili? I am willing to refund it 100 times. Niko tayari kurudisha mara 100. When you hear somebody talk like that, it means they are bored. Ukisikia mtu akisema hivyo inamaanisha anajua. Anybody who was charged, maybe brother CJ charged when I was not. Pengine ndugu CJ alikulipisha kama sijui. Did CJ charge anybody? Je, CJ alilipisha? So we agree, me and CJ never charge anyone. Na kwa hivyo tunakubaliana hakutulipisha mtu yoyote. This is not a membership club. Na kwa hivyo hii sio club ya wanachama. This is a house of priests. Hii ni nyumba ya makuhani. Tell anybody you're a priest. Mwambie jirani yako wewe ni kuhani. Come on, you got to keep talking because I'm talking also. Lazima you know, tell anybody you are a priest. Mwambie jirani yako wewe ni kuhani. Just like God called Moses. Jinsi Mungu alivyomuita Musa. And he tells him, I want you to consecrate Aaron and his sons. Anamwambia nataka utakase Aaron na watoto wake. I can confidently say God says. Naweza nikasema kwa ujasiri Mungu. God for me, Pastor Gigi and his sons. Kwamba mchungaji Gigi na watoto wake. And consecrate them. Na uwatakase. To become priests in the house. Wawe makuhani kanisani. So today we are in a tento meeting. Na kwa hivyo tuko katika hema. We are at the tabernacle. Tuko katika sanduku la agano. God is calling us to become priests. Mungu anatuita tuwe makuhani. So we need to be consecrated. Na kwa hivyo tunafaa kutakaswa. Tell him about consecration. Mwambie jirani yako kutakaswa. Because we are a royal priesthood. Kwa sababu sisi ni kuhani wa kifalme. So the Lord speaks to Moses and tells him. Na kwa hivyo Mungu anamwagiza Musa. Guys together. Walete hawa watu pamoja. And he tells him to do 5 things to them. Anawaambia wafanye mambo matano. Number 1. Jambo la kwanza. Bible says Moses washed them. Biblia inasema Musa akawaosha. He literally took water. Akachukua maji. And he cleaned them. Akawasafisha. Of course not the whole body. They were washed their feet. Sio mwili mzima walioshwa miguu. When Jesus wanted to wash Peter, wakati Yesu alitaka kumuosha Petro, and Peter had refused to be washed. Na Petro alikataa kuoshwa. And Jesus tells him, na Yesu anamwambia, if I cannot wash you, kama siwezi nikakuosha, then I have no fellowship with you. Sina ushirika nawe. Then the guy here is being washed is so nice. Na akagundua kuoshwa ni vizuri. So he said, I don't want you to just wash my feet. Even the whole body wash. Akasema usinioshe tu miguu, nioshe mwili wote. Praise be to the name of Jesus. Jina la Yesu lisifiwe. But Jesus says, lakini Yesu anasema, he who is clean, yeye ambaye ni msafi. Tell your neighbor, clean. Mwambie jirani yako msafi. He who is clean, yoyote aliye msafi, does not need to wash. Haitaji kuoshwa. Except the feet. Bali miguu. So Jesus, kwa hivyo Yesu, is washing the disciples' feet. Anaosha miguu ya wanafunzi. Moses, Musa, is washing the feet of Aaron and his sons. Anaosha miguu ya Aaron na wana wake. Now Moses is a type of Jesus in the Old Testament. Na kwa hivyo Musa ni Yesu katika agano la kale. I want you to know this one so that when you're reading the Bible you understand. Nataka ufahamu ili ukiwa unasoma Biblia ukaelewe. Every time you're reading about Moses, kila wakati ukisoma juu ya Musa, you're actually reading about Jesus. Unasoma juu ya Yesu in the Old Testament. Katika agano la kale. That is why when Moses was born, ndipo Musa alipozaliwa, Pharaoh wanted to kill him. Farao alitaka kumuua.
kumuua. Just like when Jesus was born, kama vile Yesu alipozaliwa, King Herod wanted to kill Jesus. Herode alitaka pia kumuua. Moses when he was born, Musa alipozaliwa, he was hidden in the river. Alifichwa mtoni by the mother. Na mama yake. Just like Jesus was born, jinsi Yesu alipozaliwa, he was baptized in the river Jordan. Alibatizwa mto Yordani. Are you getting what I'm saying? Je, unafahamu? Moses delivered the children of Israel. Musa aliwakomboa wa Israeli. Jesus came to deliver us. Yesu alikuja kutukomboa. So when we talk about Moses, tukimzungumzia Musa, we are looking at the imagery of Jesus. Tunatazama sura ya Yesu. So Moses washes the feet of Aaron and his son. Na kwa hivyo Musa anaosha miguu ya Aruni na watoto wake. In the same way, katika njia hiyo, we have come to Jesus. Tumekuja kwa Yesu for a washing. Ili atuoshe. That is why we sing and ask. Ndiposa tunaimba na kuuliza. Have you been to Jesus for the cleansing power? Je, umemwendea Yesu kwa kuoshwa? Are you washed in the blood of the Lamb? Je, umeoshwa kwa damu ya kondoo? We were told on Friday they are silent letters. Tuliambiwa kwamba Ijumaa kuna herufi ambazo hazisikiki. If you miss the Friday kesha, kama ulikosa kesha ya Ijumaa, woe unto you. Pole sana, because you don't understand what I'm talking about. Kwa sababu hauelewi kile nazungumzia. Ask those who are there. They are waulize wale ambao walikuwa. We were told there are letters that are silent. Tuliambiwa kwamba kuna herufi ambazo hazina sauti. So when you don't go and heat the food, the H is silent. Ukiambiwa kwamba enda uka chemsha chakula, hiyo H. So have you been to Jesus? Have you been washed by the blood of the Lamb? Je, umeenda kwa Yesu na umeoshwa na damu ya kondoo? So when we talk about washing, tukizungumza juu ya kuoshwa, just like Moses washed the feet of Aaron, jinsi Musa alivyoosha miguu ya Aroni, we are supposed to have our feet washed. Tunafaa kuoshwa miguu zetu. Washed by the blood of Jesus. Kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Remember, kumbuka, I will be later on taking you to the book of Ephesians chapter 6. Tutakuwa tunaenda katika Waefeso 6. In verse beginning verse number 11 or 12. Kuanzia mstari wa 11 12. Where Paul says, mahali Paulo anasema, have in your feet, kuwa na miguu zako, fitted with the shoes, imevaliwa viatu, of the readiness of the gospel, ya kuwa na utayari wa injili. Now this is the revelation. Na huu ndio ufunuo. How many of you wear shoes before you wash your feet? Wangapi wanavalia viatu kabla ya kuosha miguu? I am sure nowhere people wear shoes without washing their feet. Niko na uhakika hakuna mahali watu wanavalia viatu bila kuoshwa miguu. We were trying to explain to Jose and Julius last night what used to happen our days, because they cannot understand this. Tulikuwa tunajaribu kuelezea Jose kile kilikuwa kinatendeka siku zetu kwa sababu hawaelewi. Shem, remember we used to wash our feet when going to sleep. Shem, kumbuka tulikuwa tunaosha miguu tukienda kulala. And we were supposed to step on a piece of wood, the firewood. Tulifaa kukanyaga kipande cha mbao. Or the stones, the three stones of the fireplace. Ama mawe matatu ya jiko. To dry our feet. Ili miguu ikauke. Mama Jerry, you remember? Mama Jerry. After that, baada hiyo, you wake up and step on the ground and go to sleep to bed. Unaamka unaenda kitandani kulala. And the best that we would do, na kile ambacho tungefanya, when you sit on the bed is to wipe your feet with your hands. Wakati unaketi kwa kitanda unapanguza miguu na mikono. Then Joseph was asking us, and then at night you eat the hands. Na those of us who sat kula usiku unakula vidole. But even those days, na hata si I have never seen anybody wearing shoes before they wash their feet. Sijawahi ona mtu anavalia kiatu kabla ya kuosha miguu. You're going to be carrying this gospel with you. Kama utabeba injili hii, as a priest of God, kama kuhani wa Mungu, qualification number 1, kwamba kuhitimu kwa kwanza, your feet has to be washed. Miguu yako imeoshwa. You got to have your life washed by the blood of Jesus. Lazima maisha yako yaoshwe na damu ya Yesu Kristo. There are no two ways about it.
Ni juu ya kuoshwa. Jesus came to wash us. Yesu alikuja kutuosha. But the biggest pain I have in my heart. Lakini uchungu mkubwa sana moyoni. Is because many people are washed. Ni kwa sababu watu wetu wameoshwa. But after they've been washed, they don't wear the shoes. Lakini baada ya kuoshwa hawavalii viatu. The spiritual mothers. Wa mama wa kiroho. I don't know whether we have spiritual mothers because in the kingdom of God we just talk about spiritual fathers. Sijui kama kuna wa mama wa kiroho kwa sababu katika kwa Kristo tunazungumza juu ya baba wa kiroho. We say we are all brothers in the kingdom, we are all sons. It's only that some of you are sons in the feminine gender. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni wana wa kiume, ni vile tu wengine ni wa kike lakini. But let's use mothers because I want to use it on a negative connotation. Wacha nitumie wa mama kwa sababu nataka kutumia kwa njia ambayo sio nzuri sana. Because woe to you because if you had washed your feet. Ole wako kama uliosha miguu. And our mother realized you don't want to go to bed. Na mama akagundua hautaki kwenda kitandani. She would call you. Angekuita. And she would tell you get out of the hema hii. Angekwambia enda unilete maji. It didn't matter whether I had washed my feet. Haingejalisha kama nimeosha mguu. It means I stepped on the ground. Inamaanisha nimekanyaga mchanga. And if it was during the rainy season. Na kama ni wakati wa mvua. My feet get muddy again. Miguu inachafuka tena. Because I am not going back into the mud. Kwa sababu narudi katika matope. The biggest problem with people today. Shida kubwa na watu leo. Is that their feet have been washed. Kwamba miguu zimesafishwa. But instead of wearing shoes. Lakini badala ya kuvalia. They are beginning to walk their feet again. Wanatembea tena. They become spiritually dirty. Wanakuwa wachafu kiroho. That is why you are priests who can talk father. And ndiposa. You are priests who can talk father. Unaweza kuwa na kuhani ambaye anazungumza mambo mabaya. That is why you are priests who steal other people's wives. Ndiposa ni kuhani ambaye anaiba wake wengine. That is why you are priests who steal money in the offices. Ndiposa kuhani anaiba pesa afisini. How do you be someone in a discipline committee in your workplace? Kwa nini uitwe katika kamati ya nidhamu mahali pa kazi? To answer to the allegation that money was kept under your custody and it is missing. Kujibu maswala kwamba pesa ambazo zilikuwa chini yako zimekosa. And the problem is you become so holy ghosted. Na shida ni kwamba unakuwa mtakatifu zaidi. That you steal the money and even bring some as offering to church. Unaiba pesa na unaleta zingine hata kanisani. A brother speaking in tongues. Ndugu ambaye ananena kwa dini. Someone ambaye ameitwa. Because he's a chef. Kwa sababu yeye ni. And sugar went missing in the kitchen. Sugar. Yeye mpishi. Sugar. Mpishi na sukari ilipotea. Of all things, sugar. Kwa mambo yote sukari. Because priests. Kwa sababu kuhani. After they have been washed. Baada ya kusafishwa. They don't wear the gospel. Hawavalii injili. They begin to walk on their feet again. Wanaanza kutembea mikutupu tena. That is why you have a priest. Ndiposa tuna kuhani. Kept as a mpango wa kando. Ambaye amewekwa kama mpango wa kando. Some names even don't even deserve to be mentioned. Majina nyingine hata hayafai kutajwa. It is not even mpango wa ndani, ni wa kando. Sio mpango wa ndani. It's a by the way. Ni wa njia tu. You only kept as a by the way. Umewekwa kama kando tu. He comes to you when he feels like. Anakuja akitaka. When he doesn't feel like coming, he doesn't come. Kama haisi kuja, hakuji. He sponsors you when he feels like. Anakusponsor aki. When he doesn't feel like sponsoring you, he leaves you. Kama hataki hivyo atafanya hivyo. Because you're a priest. Kwa sababu wewe ni kuhani. Who has their feet washed. Umeoshwa miguu. But they refuse to wear shoes. Lakini wanakataa kuvalia. They begin to walk barefooted. Wanatembea miguu. So they become dirty again. Ili wanachafuka tena. Moses. Musa. Washes the feet. Anaosha miguu. Of Aaron and his sons. Ya Aaron na wanawake. Number two. Jam.
Wakati umeomba. Bible says, Bile inasema, he clothed them, akawavisha, with the linen garments, na kanzu, linen robes, akawavalisha kanzu, they were supposed to wear, walivaa kuvalia, robes that were showing, kanzu ambazo zilionyesha, that they are priests in the house of God, kwamba kuna kuhani katika nyumba ya Mungu, just like the Bible says, jinsi Biblia inavyosema, that we have become royal priests, kwamba tumekuwa wakuhani wa kifalme, we are supposed to wear garments, tunafaa kuvalia kanzu, the garment of salvation, vazi la wokovu. It's unfortunate, ni jambo baya, many believers today, watu wengi siku ya leo, they are walking naked, wanatembea uchi. I want you to imagine you're walking on the road. Nataka utafakari unatembea barabarani. And you meet a whole grown up man. Na unakutana na mtu ambaye amekomaa. Walking naked. Akitembea uchi. Without God for clothes. Bila kuvalia nguo. Because nakedness is ugly, brothers and sisters. Kwa sababu kuwa uchi sio jambo la kupendeza ndugu na dada zangu. Wacha niwaambie, hakuna mchungaji mwingine atawaambia haya. They will tell you to walk with a mini skirt. Watakwambia utembee na sketi fupi. What they don't tell you is that kile hawakuelezi ni kwamba people look at you once and they don't look at you again. Watu wanakutazama mara moja na hawakutazami tena. Because your legs look like they have just been carved. Kwa sababu miguu zako zinaonekana ni kama zimechongwa tu. They look like the handle of a fork jembe. Zinakaa kama ile handle ya jembe la kulima. And then they say my dress my choice. Unasema kwamba vazi langu chaguo langu. You can have your dress your choice. Unaweza kuwa na vazi langu. There is nothing to show in nakedness. Lakini wacha nikwambie, hakuna kitu cha kuonyesha kwa kuwa uchi. After all, who does not have their own? Ni nani hana vazi lake? Who told you people want to keep looking at you? Wangapi wanakuambia wanataka kukuona? I know I cannot get an amen there. Najua siwezi nikapata amen. Do you know you're made of dust, man? Je, unajua umeumbwa kwa mchanga? You're worse than that house of your great grandmother. Wewe ni mbaya kuliko ile nyumba ya babu yako. That was made of mud. Ambayo ilijengwa kwa udongo. And every season comes. Na wakati wa majira ya mvua. Your great grandmother would send people. Nyanya yako angetuma watu. And would invite people. Angealika watu. And would tell you, you know, Adarini hata tumetajika. Ha? Adarini hata tumetajika. Praise the name of Jesus. Amen. You know, najua, your body is vanity of vanity. Mwili wako ni bure tu. There is nothing to show off about. Hakuna jambo la kuonyesha. Clothe yourself with the garment of salvation. Jivalishe vazi la wokovu. Church, walk like saved people. Kanisa, tembea kama mtu ambaye ameokoka. I'm about to be not bad. I'm about to talk hard. Niko karibu kuzungumza. Don't walk like a prostitute. Usitembee kama kahaba. There's a difference between a saint. Kuna tofauti kati ya mteule. And a prostitute. Na kahaba. Even the Catholic man knows. Hata wale wakatoliki wanajua. When comes to another saint. Sijui kama wameokoka. But they know. Lakini wanajua. They even wear long dresses. Wanavalia mavazi marefu. What I don't like is that their dresses are different. Their dress, their choice. Vazi lao, chaguo lao. I don't admire them. Lakini si. But they know. Lakini wanajua. Once you've been washed. Wakati unaoshwa. Do you continue walking naked? Je, unaendelea kutembea uchi? How many of you came from shower this morning? Wangapi walitoka shambani asubuhi? Assuming you took shower. Tufikiria kwamba that's an assumption. Tufikiria kwamba umetoka kuoga. And then you started walking naked everywhere. You went to the shop to buy bread.